zangu Waislamu duniani kote, leo napenda kuwakumbusha jambo kubwa kabisa, jambo ambalo ndani ya Uislamu wetu ni kwa nini talaka zinatoka. Kwa nini talaka zimekuwa nyingi sana kuliko ndoa? Leo ukienda kwa mashehe zetu huko wanahusika na mambo ya migogoro ya ndoa, ukweli kabisa kesi zinazoongoza ni utoaji wa talaka. Kwa nini leo hivi? Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala ametuweka kwa muda hapa duniani. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Hayakuwa maisha haya duniani isipokuwa lahdhatan, ni kitambo kidogo tu. Ndugu zangu, ndoa ni jambo kubwa kabisa, ni suna ya manabii na mitume, na ndio Allah tabaraka wa taala akatutaka mimi na wewe tufanze suna hii. Ndio maana mtume akasema annika min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Ndoa ni katika mwenendo. Faman raghiba, mwenye kukasirika akakataa akasema mimi sitaki kuoa, falaysa minni, tumenasema akatafute kiongozi wake. Lakini ni jambo ambalo kila mmoja anatamani kuingia katika ndoa, lakini nifanya research baadhi ya kuwauliza wanamume, kuwauliza dada zetu na mama zetu, wengine wanasema mimi shekhe sitaki kuisikia hata hiyo ndoa, mimi shekhe sitaki hata kuoa. Nini? Kwa yale machungu wanayoyapitia katika ndoa. Leo ndugu zangu, ukienda kwa mashehe zetu huko, kesi zinazoongoza migogoro ni mambo ya talaka. Ni jambo kubwa kabisa. Leo hii watu wanafunga ndoa mwezi mmoja talaka, miezi miwili, miezi mitatu, ni jambo la kawaida. Nini tatizo kubwa? Nini chanzo? Ndugu zangu, nataka nizungumze na kina mama na kina dada, ama wanawake wote kwa ujumla duniani nzima. Hawa ni mama zetu, ni dada zetu, lazima tuwape heshima. Nataka nizungumze nao kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda peponi na motoni, aliwaona kina mama wako wengi sana. Mama zetu hao ni huzuni, ni kuwafanzia dua, kuwalilia, kuwapa harakati ya dini. Tusichekelee kusema kwamba Mtume kaenda kawakuta peponi motoni wengi. Tuwete fikira, kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu nataka sema ukithirisha kwao kwa laana. Wao wanawake wana upungufu mkubwa sana wa dini. Sasa hii ndiyo inasababisha leo hii talaka leo zipo nyingi sana. Sio talaka tu, lakini mpaka imepigwa sensa, watu wanaongoza kufa katika ndoa wanamume. Leo wanamume wanajinyonga, kina dada wanajinyonga, mama zetu wanajinyonga. Nini? Ukichunguza nini? Kisa ndoa. Ndugu zangu, hawa kina mama zama hizi, kwa sababu talaka zinatuka, kuna jambo kubwa sana, jambo la ushirikina kufanyika katika ndoa. Baadhi ya kina mama, baadhi ya kina dada hupenda sana kuweka shiriki ndani ya ndoa. Wanakuta hao wakisema kwamba kuna mlango unaitwa babu mahaba, yani kuingiza mahaba katika ndoa. Hii ni jambo haramu, halipo. Mahaba hayaongezwi kwa hivyo. Leo hii wakuta sasa visa mbalimbali. Dada mmoja ananisimulia, anasema kwamba yeye hataki hata kuolewa wala hataki hata kusikia hiyo ndoa. Kwa nini? Kwa sababu ndoa hiyo, ndugu zangu,
ni afadhali ukaingia katika tanuri la moto. Leo hii tunashuhudia wanaume wengi wanatelekeza familia, wengi hawajali familia. Wanaume wengi wanaacha nyumba zao, wanaacha wake zao. Nini? Kisa huyu, nashuhudia kisa kimoja. Bwana mmoja alikuwa na wanawake wawili. Wanawake wawili, mkubwa na mdogo. Miongoni mwa mke wake, pa kushuhudia hivi, imepita zaidi ya miezi mitatu, miezi minne, yule bwana hapeleki matumizi. Huko amebeza na kwenda, si akili yake, hajitambui. Subhanallah, watoto wanateseka na njaa, watoto hawasomi. Bwana huyu ameegemea katika mwana. Nini? Huyu amelishwa sihiri. Ndio majumba mengi leo, ndoa nyingi leo zimebaki hazina shughulisho, hazina utetezi. Na wasi baadhi ya dada zetu, mama zetu, waache majambo haya, waache majambo haya, hasa katika jiji hili la Dar es Salaam. Leo hii na ushuhuda, karibuni nyumba 30 wanamume wamekimbia familia zao, ndoa zao. Mama mmoja nazungumza naye, anasema, shekhe, mimi nimeachwa na mume wangu. Huu mwaka wa pili, nasomesha mimi, nafanya barua mimi, ameniacha sina hata 100, amekimbilia huko tena. Subhanallah. Sasa hii ndio inasababisha migogoro mingi leo. Ndoa ukienda huko kwa mashehe zetu 90%, afu mwisho inakuja kupatikana taufiki, huyu ameshamwacha huyo, na huko mwanamke ameshaondoka. Kuna bwana mmoja ananisimulia, bwana yule amekula dawa za shiriki. Shehe ananiita, sema, shehe, huyu mwanamke, hebu njoo muangalie. Hebu angalia, sikiliza simu yake. Mwanamke huyo anampigia simu hawala, anamwambia tukutane sehemu fulani. Lakini baada ya hapo mume wake amerudi nyumbani, akashika simu kuona meseji zile. Yule mwanamume anasema, anawapigia simu hao wanaume, bwana, sitaki, niacheni na mke wangu. Mwanamume ameshakuwa dayusi, Ndugu zangu, mama zangu, dada zangu, baadhi yenu tuache majambo haya. Leo 90% shiriki. Haya, mtu huweza akawa na wanawake wawili. Sasa huyu mwanamke mwingine, yeye anaona kwamba upendo ni kumjaza, kumlisha sihiri, madawa huyu mwanamume. Kisa kimoja hicho kwa kumalizia, bwana mmoja alikuwa na wanawake wawili. Huyo mmoja mwanamke miongoni mwa wanawake, yeye anataka upendo, kumbe anajaribia CV yake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mwanamume ameshakuwa zezeta, mwanamume ikapelekea akaama nyumba, haleti matumizi, amehama, watoto hawasomi, kamia huko, mama anahangaika, maisha magumu. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie kwa ajili ya Allah, baadhi ya mama zetu, baadhi ya dada zetu, tuache kufanya sihiri, tuache kufanya ushirikina. Hacha hao ambao hapo katika ndoa. Leo kuna watu wanapola wameza watu, wanawalisha sihiri mpaka mtu anakimbia familia, anakimbia ndoa yake,
anatoa talaka, kumbe amefanyiwa sihiri, hajitambui. Bwana mmoja ambiwa na wazazi wake, bwana, huyo mwanamke siyo, mpe talaka, utakufa, mpe talaka. Na haya wazazi wana hekima, wanaweza kuyaona, wana haki ya kuvunja ndoa. Ibrahim alayhi salam alipomkuta mwana Ismaili akasema kurudi kwa mwanae, hicho kizingiti hakifai, wazazi wana haki. Sasa huyu bwana, wazee wake wanamwambia muache huyo mwanamke. Huyo shehe akubali, kaisha, sio yeye, kaisha changanywa, analia usiku na mchana, anaacha ndoa, anamlilia mwanamke huyo, haelewi, anaacha familia. Subhanallah, ametoa talaka ya kwanza, talaka ya pili. Subhanallah, kisa nini? Huyo mwanamke huyo. Ndugu zangu, na wahusia wanawake dunia nzima, tuache majambo ya shiriki, tuache majambo haya. Na ndiyo sababu ya wanaume wengi kujiua, na ndiyo sababu ya wanawake wengi kujiua. Leo utakuta unamwambia shehe, vipi, mbona huo? Anasema wewe shehe, acha tu, wewe acha tu, sitaki kusikia jambo la ndoa. Ndugu zangu, kina mama, ni mama zangu, ni dada zangu wengine, tuache majambo ya shiriki, tuache shiriki. Hili jambo ambalo linasababisha talaka kutoka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.